lakini vile vile tuhakikisha kwamba Wakenya wengine wengi wanyongwe. Sisi kama chama cha UDA, kama UDA tumesimamia nini? Wanyongwe katika taifa letu, katika community. What did you say? Wanyongwe katika taifa letu, katika community zetu. Akina nani wanyongwe? Watu wenye njaa. Yes! Asla Nation kwa mara ya kwanza italeta wanawake wengi katika utawala wa Kenya. Hata mimi ni mmoja wao.